So then I think a colorful kwa mianza ku blow up. So it was very warm. So zile high school like, oh, no nini? Hug. Jua kali? Hug. You guys join me niko hug. Jua sani wana kila mtu na hug. You guys nilienda hivi. You guys nilienda with open arms. Sijui kani kwa nimetumia any... Cheki. Sijui kani kwa nimetumia any deodorant. Kile najua tu ni... Yeah? Ike ili ni nijihaki. Yeah. Jowie. Sinajua Jowie kuna vile... ame challenge the death penalty yake. Ame cite as torture and inhumane. Akisik its prohibition under Article 25 of the Constitution. Yes? Mm-hmm. So, the death sentence, haihapenigi, like Kenya tujanyonga mtu since kina uchuka, but I think kwa na wachendrende ndi akiwa kwa show ya Dr. Kingori, kwa na bonga juu ya vile juu yu mashini juu waga inaoshwa juu. Alafu waga wanatafuta zile raya ziko death row juu. So juu pale uko juu, hey, Mr. Rapcha uko pale uko death row ukisikiza Tupac zako juu na mboni aje Buddha. Enda ukaoshe juu. Unenda ukaoshe. Alafu kikaoshe una, hey, kwa nina oyosha? Ah, hii, serikali imeamua lazima tunyonge mtu hivi. Yeah, tunataka kuona kama mashini inafanya. Wanawa yeah. Keep on the loose. Yeah. So, yeah. Yeah. Atiko tu hapo kabisa. Mimi nafikiria ati vile ilikuwa abolished ni kama hizo apparatus zilitolewa. Zi place iko jo. Alafu ati ni mashini. Yes, una mashini. Alafu mnaikaza kaza, una make sure ina work. Mnai oil. Nile akasani kwa kichwa yuga ya man gani? Nile akasani hapa. Azi hiyo akasani hiyo ni whatever electric chair. Yeah. Kenya ni ya kunyonga kera. Kenya ni kunyonga. Jukuna raya fulani, ilikuwa tu dingo. Gidhari kitambo tukiwa watoi. Ilikuwa natuambia vilezo raya za death row. Ati wagazi na kuja raya moja na chukuliwa, inapelekwa jela ingine. Sasa nyinyi mnaambiwa siku yake imefika. Yeah, yeah. Sasa mnabaki mmeingiza baridi design moja. Si ya kawaida. Ani makara wanakuja after kitu kama mwezi. Yeah. Wanasoma raya. And then anaambiwa toka. Umesema maombi yako? Sio maombi yako haraka. Zaraiko. Mkuu nikiomba miaka 10. Eh, so hivyo ndio walikuwa naingiza hizo raya box na zinaingia baridi kabisa. Oh. Wanatoa raya moja wanaweza toa kamiti waipeleke shimo la tewa. Juu hizo jela zote zinakongana wase wa death. Yeah, yeah. Nafika hapo shimo la tewa unapata Michael's here. Mm. Ndio ni Mike Mugan. Nafikia ndo napata Mbuvi was here. Kwa hiyo la Mike when yeah. Shadi. Yeah. So umsame I'm cite ni torture and I actually feel it's torture. Like hakuna vile unaweza niambia utanidedisha. Alafu sasa na ngoja tu. Unajua ni that's mental torture. Yeah. Kwa sasa inaweza shindwa siku yako ni gani? Itakuwa zile za hautajua siku yako. Although sasa, swali ni which is good? Usijue siku ama ikuwe kama ile states? States unajua mseo wambi wako jo. Siku yako ni leo. Afu wanakama na kuambia ni aje Ian. Kabla ufariki, unataka chakula kigani. So unizaitisha nini jo? As your last meal on earth. Because death row ya states mtu patiwa your last meal you get. Okay. Hata ukitaka kuvosi ye, you get unaletea kuvosi. Lakini zi, drinks hakuna gani food peke. Hakuna drink. Hakuna drink. Hey, because food, hakuna drink. You get mimi. Leta changa. Yeah. Yeah, you get intakunyo changa. Uta blackout. Uta blackout. Oh. Wataka ku blackout kabla hiyo. Yeah, just. Jai kunyo, but yusu kuntakunyo. Yeah, juu. Yeah, juu nikaitisha food poa sana, of course. Pale kuna ribs, you get. Nikaitisha ka ribs with... ribs za nini hicho? Za mbuzi. Okay. Honey glaze ama no? No, just well done, roasted. Well done, roasted. Okay. With potato wedges. Eh, mina warujo. Maka sauce fulani hapo. And then itisha kindukulu. Okay, hakuna ndukulu. Hakuna illegal substances. No, nigesewa, like, kama ungekuwa na like a good way to go. Like, wana fakupati a good send-off. Because hiyo ni send off unaona. Unajua ingine mse mwingine uambua watu kulikuwa na you don't know bila arrangements zako zitakuwa, but this is actually something that you can see. Yeah. Mm.
but at least neza dish. Of course hawezi kuwa na hiyo appetite hata hawezi kuwa in that mental state. Yeah. So Rapcha, last meal uko death row state. I mean, you guy ugali na Nile patch, you guy. Okay. Oh shit, okay, ni Kenya. Kamiti jo. Unataka mbuta? You guy unataka confuse Mungu jo umefika. Ira imefika heaven kwa like kwani alikuwa mjaluo. Yeah, na jo. My angel ni wasapeli. Kwani alikuwa mjaluo. Aya. Alikuwa kuna mbuta kwa nini? Aya, tafadhali bila alikufa. Bila dai hiyo, unaje hiyo nikikula na sembe. Ndasikia kulala jo. Ukienda kuninyonga you guy niko na usingizi. Tayari niko half dead. You guy utakuwa rada. I think states were gonna have vitu zingine ziliza kipumbavu. So unanipatia aje my last meal? Like I don't think mtu aga na appetite. Yeah, stress inakuwa like, mingi. It takes a really special dude. Kuna appetite jo. Appetite for destruction. Yeah, afu najua unajiona dish ni useless cuz utakuwa dead. Cuz dish inaje na kuaga ya ku fuel body. My body won't be here in a few minutes. Eh, cuz mimi nitakuwa tu ka at this rate kwa bring me some honey glaze pork. Yeah. Like you are the Lord says swine is wrong. Yeah, I'm going with swine. Honey glazed. Yeah, hata mimi nikumbisha majuzi. Ilikuwa Wednesday night nimeishia kuna in the Nairobi International Comedy Festival ya stand-up collective ya. So nimeishia huko, so nilikuwa naenda kuwa pia kwa the Kisiangani podcast. Again, shafika pale John Israel kan zone taku kula, nikasema leta menu. Okay, menu ikaletwa. Yeah, pale Levels Hotel. Yeah, kona honey glazed pork ribs with you can sema gondi kwenda huko leta hiyo nilikuwa nayo pale nilikuwa naitandika mbaya nilikuwa nakatandika wako umeamua na nguruwe you guys. Waga nimeamua tu. Si nguruwe alisema ni evil. Wacha tuzimalize duniani. Kuna tu dispute ati vile zilikuwa cast out zilingia kwa maji. So unauliza why are you taking water then? Shikama? Zilitumwa kwa si. Kwa movie zinatawaga mtu teke. Juhu movie naikumbuka mpaka leo. Niyo movie naikumbuka mpaka leo. Mad pigs. Vile Yesu alisema. Ondoka! Kwa mtu huyu ilikuwa ni chizi you guy. Yeah. Ni chizi alikuwa mechizi akakutana na Yesu. Ondoka kwa mtu huyu, ingia kwa wale nguruwe. Alafu nguruwe zikaingia kwa maji. Zilienda teke. Kwa maji. So kuna watu sema pia maji berogo. Yeah, oh. Atukata so nguruwe, pia unafaa ukatae ma. Juu pia maji ni lidedisha hizi vitu. Alafu ushasikia gati hizi ma communities za Muslims is like predominantly place kama TZ hivi. Place kuna Waislamu wengi kabisa. Raya zikitaka kuidishi hazitagi jina yake. Inaitwa kiti moto you guy. Yeah, that hot seat you guy. So right. Na kudaga nipatie kiti moto. Bado wanazikulaga pia lakini chini ya maji. Ile kitu jo kisha ikula once. Wewe ni sweet you guy. Yeah, shakula hiyo kitu once you guy utakuwa like. Hey, nyama ya nguruwe you guy. Nyama ya nguruwe inakonga. Lakini natakaga mtu anajua kuipika. Kupata mtu anajua kuipika ni tamu serious. Yeah. Ukipata raya zingine za ghetto you guy. Kwa kitamu sana. Yeah. No, wakipika tule tutoi. Nakuanga na very bad smell. Nakuanga test kama ijakoma. Yenye imekoma inakuanga fiti sana. Yeah. Okay, tukitoka kwa hiyo story ya Joey. So hii story ya Joey maybe kabla tutoke hapo acha niulize. Mnafikiria nini? What I change to life sentence ama wataibakisha kama hangi? To well like if it's akigo by the constitution. Umeona hata amekuwa tuko. If it's unlawful, you should change it. You should just make it life. Because it's the fact that hata tunyongi anybody, you know, kuitaja, kuimake, hata kama ilikuwa ni sentence, kani, no matter, alikuwa naambiwa amefanya nini, if it's a nini that is not there, if it's a sentence that is not constituted, then it was unlawful. So, keep it to life. Life itself ni torture. Number two, hautaiona giza. Unachomia mbwa pambana na hali yako you. Enda kwa mwangaza. Walk in the light. Ni torture enough you guys. So yeah, I think torture. he deserves nini? Yeah. An appeal for that. Ah, naona wanafaa kumtoa kwa hiyo nini? Hiyo death row. Bila tu yeye anasema.
mimi naona hata kaambua, unajua hata ukiambua ni miaka 40 unaweza kuwa na ka hope kidogo, ndamaliza hii 40 and then udedi ukiwa mpiga 39 yuga najua gajo ukiwa mpiga 39 unaambia rai una juu sia kwa around 30 something sahi. Yeah. So akisema 40 ama 50 atakuwa kama kaso. Mm. Unajua hapo hata ukitemwa raya mob, kuna raya moja. After so. Idafu ni mbaya. Sikia hii. Siko ka 30. So kiwa tu 40 ama 50. Atakuwa so. Yeah. Ko 80. Sisi atakuwa ka 80. Lakini unajua ka 80. Ka 80 unajua hata ukiwachiliwa because niliona ga story fulani. Hiyo time tulikuwa gana wege. Tota tuli review a story. Yeah. Real time wekiwa, I think 106 ama 110. Mm-hmm. Akakaa 1 year jo. Akarudi tena kule jela. Akatalia kwa mlango. Yeah. Kuzaku na kitu. There's nothing left for me. Design ingine, hii world yenye, hata sielewi world kunaendaje. So ukitemukio hizo miaka, ni sawa tu. Hakuna kitu unaweza do. Wezi hatu mtu. Try kuimagine jo ulienda jela jo siku za Moi. Fumeingia online. Ukambua like Twitter ndiyo hii. Fukienda kuna Alicia Kanini. Shindwa ni gani hizi jo. Yeah. Alafu wata tu remind wase ingia linebet.com. Tumia promo code Iko Nini. Yeah. Ubaki umepata 100% bonus on your first deposit. Sindio? True. Promo code vile tumesema ni Iko Nini. Na usisahau winnings zako zinakuja zikiwa tax free. Hii bonus pia inakuja ikiwa tax free. Na uchungu ikikuja kosa majuzi Arsenal imetandikwa, ndio naona mimi na Mr. Rapcha hapa tuko na sura za huzuni. Gaio bayani, hiyo bayani ilikuwa uchungu. Kawani you guy ilikuwa uchungu. And then kitu mbaya kabisa na mimi nimeambia jumua ganaona na malink. Link zilikuwa zina hang. So nilisikia nduru moja siyo ya kawaida. Ukafikiria ni Arsenal? Nikafikiria ni Arsenal you guy. Ukaload. Nikienda straight online kwa Google. Nikona Bayern 1. Kimmich. Joshua. You guy Roy ilianguka. Joshua. Yeah, nilijua tu hapo atuwezi rudisha hiyo bao. Because hizi haya zetu za kawaida. Waka inafika mahali wanaanza kuingizia. Hapa mwisho game 7, 8. You guy inakuwa Aprili. Mwezi wa Aprili. Arsenal crumble. Like akuna msali kwa meka since 2021 every April you guy ni crumbling. Like last season April 2-2 West Ham, 2-2 Liverpool, nakumbuka tukachapwa na Southampton 1-0. Ilikuwa hiyo time alafu tukakam tukatandikwa sasa vizuri kabisa na Man City 4-1. Yote ilikuwa April, mwezi wa April. Mnakuangana giveaways. Tunakuangana giveaways jo. 3 points kila mtu get 3 points. Ilianguka alafu nduru ile ilipigwa jo, ni nduru ya yani ile ya hate. Unajua kuna nduru ya hate na kuna Manchester United ya na Chelsea. Unajua kuna raya zinapiga nduru sababu zina celebrate. Na kuna raya zinapiga nduru because zinachukia Arsenal. Sasa ilikuwa too much mpaka raya zinagonga mpaka mabati manini. Ni nduru gani? Hizo jo. So tumesikia enough depressing stories from Rapcha. Bila tumekuambia jo linebet.com promo code Iko Nini baki umepata your 100% bonus, si ndio? Yeah. Usisahau jo promo code Iko Nini. Yeah, alafu tukiendelea na stories zingine. Sijui kama mlicheki story jo. Police in Brazil have detained a woman suspected of willing a dead man who she said was her uncle to a bank to withdraw a 4-figure loan. Uncle wa who dem ali dead. Dem jo akachukua ira. Anko tuende hivi. Jarai iko jo. Niko kwa line ya hela. Sikuwa mtu mzuri. Ira ipele kwa bank jo. I mean on IV sina shida because it wasn't against his will. Yeah, so would have judged na nini? Because alafu ndio alikuwa anataka kuinua ira ya. Unajua? Maybe kuna. Alikuwa anainua mpaka mikono. Ndio iandike. Hata alikuwa na support on kicho. Kicho uliteki eh? Anataka kui. And I was just pale. Ati ameamka hiyo. Unajua kunasa. Unajua kunasa uamka alafu bado sura zao zimelala. So kama yangu sometimes it take time. Yeah. So would never call us ever. Firaya sawa face yake kwa time to boot. It's like that. Ati ataka tu poa wewe harakisha na paperwork. But maybe uncle. Yeah. Ukiangalia maybe udema alikuwa na take care of the uncle. Na kuna anaenda kuchukua loan jo na Raymond daddy jo. Si ati ataka withdraw from account yake. Sign off loan.
Yeah, sign off jo. Like to tell you kama mbeta mwachi aka kitu. Jo ni sha dead jo. Na ni gani hizi jo? So Rapcha? Me I think hii ni zile ma promise raia upeana. Sababu raia sana sana wale rich kwa familia. Yeah. Upea raia zile zimesota kwa hiyo familia promise kibao. Na kuchukulia loan. But and then unapata raia dead kwa wheelchair. Yeah. Unaipeleka straight kwa bank. Unajua hadi ni deni. So hiyo deni lipwe na hiyo loan. Na kuna story mob. Yeah. And on situation kama hiyo. Ama iko the other way around. Raia ikiwa high udema kula do yake. Ilikuwa ni raia ile do kupata ni ngumu kabisa. So wakaamua vile imedadi wachukua tu loan haraka haraka. But sasa lazima ni ulize hii plan. Nafikia ni kitu alikuwa my plan ama I think on her feet, like wacha niende bank na ila. Yeah, I think on her feet you. Sindio? She was in shock. You can't have a promise zako. Alikuwa amepangia. Alikuwa na big plans you. Yeah. Alikuwa na big plans. Maybe alikuwa anatoa aki better her life. Ato yomesoma. Alafu unajua na hiki dead hivyo juu. These are niggas dead serious. Yeah. Ngede wako na vile. Yeah. Unajua na hiki dead hivyo juu ameondokea shida zake zote. You get to go hivyo. You know ga uzuri wa. The dead man has no quote. Yeah. Aki dead hivyo. So aki dead ude mange succeed. Nani angelipa hiyo loan? Asingekuwa ile ili ilichukua loan na Africa dead the next day. Si atujui vile ilitumia do. Oh. Jota alifanya poa. Sababu ni Brazil. Huko kuna ga superstitions. Yeah. Yuko ni mali kama Kakamega, you guy umeingia na maiti. Hey, you guys raia zinafunguka. Africa joto haipo. Tuna baba maiti tu. Uende na maiti hizi area tu kama Kisii hivi in Africa. You guy raia zinaenda paka manager wa bank anashikia. Yeah, you guy. Yeah, lakini Africa tusikagi na mtu amedeadi. But unajua raia transport maiti jo na hizi basi. Ndio ziongeage na jibu. Kwa kajua raia amedeadi jo. Nimetransportiwa imeingizwa hapo. Oh, ni mgonjwa. So ina bitingi juu kuerada. Kana ni mgonjwa sema ngwe. Wacha nione kana kumua. Raimi dead. Kuzi na kuwaga hivo. Raimi dead. Alafu so inaendelea kumaintain hivi. Alafu ile time mefika karibu na place mnafika. Ametuacha. Sa hiyo time unajua kuna kitu mlizadu. Tuko na raisi. Safari mekua mrefu. Yeah. Raimi nafikishwa. Kuzi you happen. Like it happens in ways. Pia kuna time ine pia happen. Ni kuna time wasu dead kwa plane. Najoka hiyo. Yeah, na yeah. Kuna scenario pale. Yeah, so ukidedi kwa plane pia unajiwezi chapatu emergency landing. So ina kwa gani cheza chini jo. So uko tu pale jo. Uko niko karibu na binguni. Unajua juu ni binguni uko jo. Alafu naambua hapana. Lazima you're going down. Tuna kushukisha. Yes, tuna kushukisha. Kwa na land you guys. So you guys. Kwa kusha isikia story kai. Yeah? Kusha isikia story. Yeah. Ile ni funny si ile sad because mimi najua one sad story. No, hii ni sad. Because mimi najua story moja sad ile like someone mtu tunajua sisi wote. Ama unapongajua the same. Yeah, kuna mtu tunajua sisi wote ule like one of the family members alikuwa ameenda kutreatiwa. Then wakaambia like hapa hizi saveiwa. So by time alikuwa anakuja na hii alikuwa sha dead. Ali dead kwa plane akiwa huko juu. So dead on arrive. So kuna hiyo ile ni whatever. Mie yenye najua alikuwa amepewa some hours to live. So alikuwa unajua Kenya has favorable conditions. Yeah. So yeah ile time ametoka like Ethiopia kikam ku land. Alikuwa shaenda. Oh. Like aliingia tu kwa nini? Territory. Kwa airspace yetu. Okay. Very tricky jo. So you guy, Mr. Rapcha, right daddy karibu na wewe kwa basi, mtadu? Ah, you guy unaja, nina sema tu nimezoea, because vitu kama hizo, zilikuwa mingi sana gidhare. Hata kwa keja, raya na daddy ya tu hapo. Yeah. Wewe ni jirani, you guy. Unashinua mbona kumekuwa na ongezeko, lanzi. Katika area kumbe raia imedadi hapo. Raia mob sana, Kuna raia mingi sana zisha dadi. Hiyo design na pia vile umesema hiyo kubeba raia ilikuwa imeshika sana raia za Western. Ilikuwa imeshika kushika.
Rezi likuwa zinekelewa baka kwa bike. Because yote ya makukuwa na nduthi. Kwa bike you guy. Yeah, oh. Raya mededi, ama raya enye iko almost kabisa. Because kuna raya moja na kumbuka ilitolewa Kenyatta jo. Hii likuwa sad because hata hii raya. Ilikuwa inaona juu, bado niko na hope sijaenda jo. Juu ye mwenye pia likuwa jua culture, ni mluya. Alikuwa jua culture wa luya. Ukishatolewa Kenyatta. Uone umeingizwa kwa basi ya ocha. Easy wasi give up. Hey, wasi wame give up na nyinyi. Ilikuwa mbukinya you guys. Raya na jaribu kubonga lakini yuko 2 weeks. Nilisha hospitali. Ilikuwa ni family discussion. Kufanya nini na yeye? Rail tolewaga Kenyatta. Waka maduki walikuwa nakataa. Nasema mpatie ni muda kidogo. Tuone kama anaweza. Rail zikasema zi. Huyu lazima amalizie kutriti wa risama. Naka likuwa kameshika geyo design. Kuna rail zikuwa zinatolewa osi. Sana sana Kenyatta. Oh, okay. But hiyo sasa ni ile unasikia ngati maiti imekataa kwenda nyumbani. Like, see? Ego see. Israel jo give up on her. You know you are holding on. Yeah, inakuonyesha gavile like life waga interesting sana jo. Cuz unaweza kuona go through hell. Lakini unataka to just an extra day in hell. Kwa zile za hatu. Hii ugonjwa itapunguka. Afu imeni remind kuna nini fulani. Mimi fulani nilicheki ilikuwa funny sana. Mimi ilikuwa na I am sorry. Na I apologize. Mimi tunazitumia place yote. So kasa hizi you guy. Nisa kwambi tu I am sorry. Alafu itakuwa it's good. I apologize. Itakuwa ni poa. Nika the same things. Ndiyo? But you guy wanasema joku wa funeral. Time raya imelala. Alafu wende useme, I am sorry. Alafu, iya nakuja seme, I apologize. Ni tofauti. Of course. So, ni gani mbayo? I apologize. Because if I slap you, and nijipate, mimi jo liko on the wrong, ama I have reacted. Yeah. You accept an apology from me because I did you harm. Yeah. So, breaking my apology... kwa barrio sijui. Yeah. Bring my apology kwa barrio. It shows I had a hand. I had information. Maybe ningekusaidia nayo uone another day. Inaweza kuwa kama mimi ndio niliona nika convince raya zikitoa hosi hicho. Yeah. Nikuingiza mbo Kenya. I apologize. Okay. Yeah, nilikuwa naicheck. Ama? Yeah. Ah, see, what's up to skip? Mimi naona I'm sorry ndio noma. Yeah. Ukiwa kara ya imedadi? I'm sorry. Juneza kwa labda wendo umeimada jo. Ukiwa hapo, I'm sorry. Na I apologize itakuwa ni? I apologize ino juneza kwa ni kitu ulimfanyia kitambo you guy. Lakini kula kitu ulimfanyia. So, kwa mazishi. Kwa mazishi you guy, I think I apologize ndio serious you guy. Ndio serious you guy. Azizi, but mwesema ni I'm sorry. I'm sorry mino nani serious mbae. Because Reyes told us, uko sorry. This one is a bit I'm a daddy. I'm sorry for your loss. Which loss? It's not his loss. He lost his life. I'm sorry you are to meet. Yeah. No, just squeeze vile. Kila mtu squeeze ya kipasi, you guy. No, you had just called me. You were supposed to organize something. How can you do this? Yeah. Kila mtu waga alibonga na unashanga kwani mse kwani alikuwa na public address. Aliongea na kila mtu. You know you were supposed you told me the time to look up pale brother hold on strong. yeah I'm sorry. Okay, so apologize unaweza kuata uko na deni yake. Yeah lakini deni siku hizi hakuna ku apologize. Unalipa wale wamebaki. Again, it depends. Hakunaga atija, sasa unajua ningekupatia hiyo pesa yako ni vile umeaga dunia. You guy familia inaamka. Hiyo pesa tulete. Ikia lakini siku yota kwa rasa ukisema ati kuna pesa. Mtu alikuwa na kuo. Si unamwaga uspeak ama... Pasta waga nasema hivo. Speak now forever. Pasta waga nasema kama kuna mtu yoyote ambaye huyo alikuwa na deni yake ama uko na deni yake. Lazima pasta aseme. Okay. Na ukisema ako na deni yako, raya zinafaa kuchangia. Zikupe uishie.
lakini sasa hiyo caption walishaacha because Kenya jo. Hey. Ni serious. Oh, okay. Mse hey. Kama unafaa kusema. Eh, siku na ujisikizo you guys pia taifa leo. Sizile za hiyo. Nasema muenda zake. Ameenda na zake. Ule muenda zake. Kitambo muenda zake ameenda na zake. Kitambo siku na raia zilikuwa zina hijack ma barrio Langata. Okay. Kabla tuemshwe chini. Unaona raia mimi hapana. Kwani iko nini nyinyi? Mtu basi siku na pesa yangu. Afadhali mniachie saduku. Alafu unajua amechambua nini eulogy. Anajua all about you. Eh, kitambo na chapa kali. Mko na za obvious nyinyi. Kitambo kuna raia zilikuwa zina Langata you guy. Hiyo ndio biashara jo. Kuchachisha. Kuchachisha anasema ile yeko na thousand zangu tatu. Familia sasa inaona haina. Yeah. So unapata raia zinachanga-changa. Anaulizwa, hii unaona aje tumechanga 1600. Ah, hiyo siwezi kubali hii. Mtoeni suti. Toeni hiyo suti. Kika yapo ni ile na. Raia nafikia suti natolewa mnatolea nyahunyo. Toka pale mbio. Kiepeshwa nini. I'm still talking of apologies and I am sorry. Mulicheki story ya huu speaker wa Nairobi. Alikuwa try kusalimia dem Muislamu. And dem akakata, umse aka insist. Na kuna vitu zile mshindagwa nazo. Kuna vitu hata unaid kuambiwa ni wrong. Like mtu akikataa, umeishi Nairobi for how long ujue mademu wa Islamu hawasalimia nagi mikono. Like it's not news. Najua, like it's there, it's public knowledge. So, ulichekia the video? You got, anilicheki the... unajua tu ukiwa in that office na nini na biye tata akue nini hata jamaa jo mimi nikekea jamaa mkono na akatae hey, you know intentions zako zinakuonyesha you don't want me around yeah na mimi persisting ama insisting atakuwa na hiyo gesture inaonekana inaonyesha na we are not we are rubbing each other the wrong way yeah so I wouldn't even go forward with a gesture yenye itakam kuniramba baadaye. It's just being kuna nini cleverness nyingine inafaa ni ka wisdom tu. I'm just say wisdom. So yeah, ku insist of course. Ni harassment. Yeah. So it's a form of harassment. Yeah. Cuz you're so much in my business like. You can check your video. Alikuwa alikuwa hivi tu. Anamshikashika kabisa. Video sikuona lakini niliona news. You can't tell me kushika bila wewe kujua ni hivyo. Ni kwa takana ni harassment. Yeah. I mean sisi kumshika kwa nini kwa like kwa nini ajui huo day mama? Kwa nini ni stranger zama? Zii dem ni Muislamu amevaa mpaka buibui amevaa. So ukimwekea mkono of course cuz kuna vitu mob zile au ufanya kuna zingine hata even asikuage nimeagree nazo but na respect the religion. Na cheki kama kuna yule mademo Islamu najua kaliagi akaagi hivi kwa nduthi au ka on the side. Ujo hivyo. Susha cheki. So it's very dangerous for them because anything happens guaranteed anaumia vibaya kushinda kali kwa mekaa hivi. Sindio? But you understand. Understand that's the way wanadu vitu. So for hii raya kuinsist. Alafu ilikuwa imepatiwa keki. Hii keki ni kushua ni taxpayers man. Yonjo ndo yetu utumikaga vitu zingine za kipumbavu. Ya kusuri kumpatiwa keki. Alifanya. Yeah. Yeah, you kumpatiwa keki juu ati na celebrate birthday. Who gives a fuck about your birthday? Si wote tulizaliwa ba. Aiyaiya. Unajua hii kaunti ya Nai imeanza kwa jua. Hii imekuwa ni drama zingine. Nikasaka fulani akaeleweki. Nikasaka akaeleweki mbaya because sisi tunalia na ma MCA wa Nai. Sababu governor akiwa na noma MCS unajua ndio mnaezalilia. Yeah, sababu yeah. Ndio raia yenye ni raia za kawaida. Ukienda coach unapata MCA anajulikana na watu. Ukienda umo hizi maeria zote. So the fact that wamenyamaza imekuwa na noma sana. Nilisikia hata kuna ka press conference fulani wamepiga. Wanateta hapo, wanataja baka Cyprian Nyakundi wanasema bloggers wamelipwa. Kumulika hii kaunti ya Nai but unajua si tunaona na macho. Na hii imekuwa ikichoma. Na Nai tu ndio ile kaunti yenye auwezi rudi kama haujafanya yeni. Si kama hizi kaunti zingine. Hizi zingine unaweza rudi macha wapi hizo za nje. Kakamega unaweza pata baraza anarudi but Nai you guy. Raya za Nai ni dudes of fire.
waga zinaamka 6 kukutoa waga zinaamka mapema juu zimekuamulia cho. Lakini hiyo nini by the way, hiyo ya handshake me ni years of jana me and you. Nilijua tu jana. Wao kuna jo Waislamu waliki. Oh, the thing is, the thing is, hata singeli, hata si kitu ninge, of course pia where I grew up. Sija grow up na wao as in our environs. Na of course chuo ilikuwa boys. Sijakuwa nao in a working space na. Yeah. So ni ile the fact that I don't know so much about it. I try and you know just respectfully. Yeah. Not be in that business. Yeah. Unaona? Huo Instagram kuna mtu amekata. Especially dem. Kwanza dem inakamba. Maybe hata kama sikujui. Yuke kama sikujui. Nita wave. Hey, ni aje? Uko poa? Me, I've just wave. Before tuanze. Of course, kuna wale wase ukisalimia huyu, utaenda kuenda pale. Let me just say this is maybe ni good luck kwenye sijaiko in that situation. But nikaona, nikaeka mkono alafu nione. Ume gesture something with your eyes, I'll get it. Unaona, Mr. Proceed. Nimeona hiyo nini. Niko nimecheki mapicha na nini, but this was... Mechekile ili insist. Nini grabbing, you can. Ali insist na mkono yake. Can mkono I grab, Joe? Like zile ni kusiru. Alifanya unspeakable things. Yeah. So tutusha lengwa. Najua hiyo, like unenda kusalimia mtu alafu. Unakubali tu amekulenga. Alafu unajua ni dame. Unajua dame anaweza kwa sata kusalimia. Sabu mudi yake haiko sawa. Unajua madame. Unajua dame ni dame tu. Na yuke kuzo njia history juu imenikumbusha juu tukibonga juu ya madame juu yuke. Siyo patiaga history juu. At the height of Caliph Records, yuke. Kuna siku wasa wa Caliph wameitwa kuperform place fulani. Alafu juu alikuwa gama besi zangu nikaenda nao. Afisa hizi kuna dame fulani ule sikiza na work radio. I think udame ashawak mbaka station wae huko. But saizi ame move. Ama at least the last time niliona alikuwa ame move. Ame ishia masaizi ya Nation Media Group. You get. Sitataja majina to protect the innocent. You get. So then I think a Caliph alikuwa ameanza ku blow up. So njio alikuwa very warm. So zile rahisi kwa like, oh, no nini? Hug. Jua kali? Hug. You get hiyo mimi niko hug. Njio sasa niona kila mtu ana hug. You get nilienda hivi. You guys didn't know his open arms. Sijui kani kwa nimetumia any... Cheki. Sijui kani kwa nimetumia any deodorant. Ile najua tu ni. You guys didn't nijihag. Ni dhio kiwa waga. You guys. Alikuchorea mbaya. I don't know kaya ukumbuka go siku. Kani ngeza kuwevu. Kono ni kama DJ alasa. Throw your hands in the air. But like, so, you know, I have, you know, kitu kwa nabonga, just see kama boy, rejection, it's something like we've dealt with so many times, that to me it's nothing. That's why, you know, just Jay understand. Anytime wana gatira ye mekataliwa na dem, inaza kuchapa dem, kusijuini, Jay understand, you get. Yeah, the things I went through, is it miaka? Yeah, na? Between 19 na 23, yeah? Vitu niliona. Nena maki. Bada ina nicheka. Vitu niliona ni zile za kijaka za nanena wako. I saw what should not be seen. Mwafadhali hata kunyimwa nyese jo. Unajonyese mtu nyimwa in private. Zizi. Unajonyese mtu nyimwa in private. Hata unajua utumiangi like loud voice kwa like hey, nini, advances zako, unazimwa tu. Kwenda huko. So, you cannot recover. Kuna hagi yako ishaikataliwa kiss, whatever. Chatusikia. Hii ni ile ilishikwa. Ilishikwa ikinini kijaribu kutoa sehemu nyeti KICC. Saizi. Ina inaoskia ile ajitete. Ati oh imekuwa na soft line. Kwenda huko. Dude, literally ilishikwa na deki instead. Ati soft line kwenda huko. Rapcha? Hujai kataliwa yani swingine mpaka uka chini unashindwa. What was wrong with her? Mimi wacha niseme nishai kataliwa. Sie kataliwa hiyo design. Yes. Sie kataliwa design ati ya haga ma dem kata kunisalimia. But kuna dem alinifanyaga madharau you guy. Madharau ilikuwa gana jako ingine you guy ya yellow jo. Ilikuwa ya mtush. Ojo hiyo kisiku ilikuwa. Unambu hiyo ni kamera azi njako tuka. Ya najua. You guy nilikuwa na mkatia. Nika sema ni mpe. Hata nipatia vitu.
You guy nilitoa teke. Na ilikuwa usiku niko na tisha nani. Si nikamgie nikamwambia nimeku gay forever. You guy kumbe yako na challenge. Nilipata yako na dude la imeivaje you guy. You guy ni machozi liko karibu initoke you guy. Unajua alikuwa atakuwa zile dudes of fire nipatie jacket ya. Lakini nikacheza tu chini. Lakini nilikujaga nikakutana naye baadaye. Bezi tu fulani tu kwa giza. Nikamwambia uliamua kunifanya hiyo madharao. Anambia kwani uji chali yangu? Si tumekuwa couple over 1 year you guy. Yeah. Yeah. Damn. You guy jo. Oh, you guy must have got jina zinatumika ghetto couple you guy. Eh. Oje jina ka couple kitumika madhara hiyo. Like, damn, you guy you've been through it. Hiyo naye you guy ni umanga. Juu hata ilikuwa ni last week. Niliona kuna raia fulani Kisii. Nilitoa DM viatu. Ilikuwa kwa news. Yeah, nilicheki. Yeah, lisema tutoa viatu vyangu. Yani, ilimpata na rai. Yu ni loser. Kwe ni loser mpaka design. Yu ni kuwa loser. But hii story pia menikumbusha. Kuna raya fulani, msali tutag on TikTok. Basi juika anye mliona. Ilikuwa ni story ya raya jo. Ili travel from Kenya. Ikuwe na kati ya gademu wa TZ jo. So na ile kiswahili demu. Ikuwa like, kuja unione mpenzi. Nitakupatia hiki kitu whatever the fuck yeah ndio ya you get ati lingia kwa gari tu from Nairobi to Dar es Salaam cha ati zilijaza tank mara nne sijui ni route gani zilitumia hizo tampa kamoro so yeah hira ya kufika huko first of all kapata na dem jo so ishapata na dem kasema dem akaniambia like this is the best nyama joint cuz you guys always kudanganya tukishia TZ lazima tukule nyama you guy kuna place tulishia tulikula you guy ilikuwa ni so jo mimi ni mtu msewa pork jo you guy kula pork ya so saba I think ilikuwa 1400 you guy ilikuwa mob okay mpaka tulifungiwa jo tuende nayo jo okay so tunaenda kwenda TZ So si raisha fika TZ, ikonyesho joint ya nyama. So ilikuwa tu joint ya nyama, ikuwa joint ya tia ya whatever. So kisha kula nyama pale, alafu juni mseka nyinyi, lazima ukule na pilipili. Na pilipili. So imekula ka pilipili pale, ime enjoy nyama. Afu sasa ikakuwa ni wakati wa kuenda mechi. So wakati wa kuenda mechi ni zile ma whatever, ma kiss katha hivi. Alafu ikamua, lazima iguze. So jua vile suta kakuguza the honey pot. Juki ya ikumbe ile nini, naituwa nini tu? Pilipili. Ile pilipili ikuwa imeisha vizuri. Yeah, so vile lingia dema kapika duru ya kasema juu unachoma kifaa so ile time sasa ikakuwa like aende aichape na maji ndio itulie kidogo na hiyo unajua itime hesabu kwa unajua kama ilikuwa release zile juice maji itaharibu unajua so ile iko hapo phone ikaanza ku ring phone ya dem phone ku ring dem akapick iko like eko nene alafu juu akaanza ku move akamove kwa kona fulani anabonga ile inashindwa juu Niko hapa jo, nime steady jo udema na dunini. Mshe steady mbaka ikaboeka ikarudi kudoze. Ikasema jo, easy. So jo waka hizo? Need to recharge. Yuke ikarudi kudoze jo. So eventually, raiko na call imeendelea for over 20 minutes. Kende kulta dem jo ni aje jo. So dem wakamaliza conversation afaka kucha kasema, huyo ni mpenzi wangu. Yeah jo. Israel toka Nairobi. Hii story nimeruka step moja. Israel toka Nairobi na jojo nini? Jude mwa TZ waga mi seti ka profile picture jo. Raime seti wako profile picture jo. Imeishia mpaka TZ. Iwe pala jo there is a TZ dude jo. Kuna sample nasu huko jo. Kani Rapcha? Huyu nandi si wako. You guy, dema lisema kuna mpenzi jo. Yeah, ila inauliza juu, bani kwa profile. Yuko hata mpenze na kujua. Anajua kuwa damu yangu wa inakimbia, sijuwa whatever the hell you get. You guy hata likuwa shaguzishwa mali. Likuwa membuwa bonyeza kidogo. You guy, ati, ila ya, iliambia dem hata usistaki story ya. Kwa ni uja iniambia juu. Paka ikuuliza dem juu, unajua zile sa unakuwa lambistic juu. Unajua dem, sasa, akikuja wangu unampatia. Kasi niya boyfriend wangu, lazima niimpe. Raya nasema ilikuwa na feelings hurt. Dema lifuata mpaka ili time inaishia. Iko like, sawa basi nitamuacha juu yako. Yonjo unenjoy iwa. Raya si koti zedu anachana aje na huko Kenya. Haiku chapana yuga. Haiku mchapa? Yeah.
mafuta ilienda tu hivyo. You guy, na wear and tear jo ya gari jo. You guys, so kionaga wa madame, Diamond anaimbia. You guys kafikiria it's easy there, you guys. Afu you guys, kwaza talking of Diamond, meche kijo Hamisa Mobeto, amechange jina ule mtoi. Kuna mtoi fulani Hamisa usamagani mtoi ile raya. Ile raya unajua ilisema, mtoto si wangu, mtoto si wangu. So huo dem finally ni kama change jina au mtoi. You guys are deny mtoi wako na Hamisa Mobeto. You guys siwezi you guys. Unza kuona Mbeto. Unajua kubeto you guys. Kata. In sports. Sports with LINEBET. Yeah, you know, better on the weapon of mass destruction. Yeah, and mass population. Yeah, you can in a pack, you can. Mm. Now, you can even acquire the name. Mm. You got a constant reminder. Mm. Yeah. Know where the child is at the roots zake, where I've been. Mm. So hii ira ilikata. Yeah. Ilikata mtu yake na uoga amekata huo mtu hii. Yeah, yeah. Because unaona kama Hamisa bado ana postigua mtu hii. Hata ile time alikuwa na cross. Mtu anaitwa Dylan jo. Hii kunaitwa Dylan Nasib jo. Sikia hiyo jina. Jina yaitwa ngwa Nasib jo. Mimi Nasib. Yeah, jo Nasib jo alisema zi jo. Dylan kaza. Kametolewa kwa wila raka. Kwanza yeye unajua pia nani? Si yeye ndiye alikuwa gana na Rick. Yeah, Rick Ross. Yeah. Yeah. You them I probably drop the ball, jo. Mm. Rick Ross jo panua vizuri. Jo si kwa ubaya but ile raina do. Iko na do mbaya. Hiyo raya lakini kama ilikuwa imtambui. Jo alikuwa na post. Mobeto jo namfuata. Nimetano notification you guy. Mobeto, you guy nimetano notification. Hata ile time aliulizwa story yo mtu. Au siniulize mambo ya mwanangu. Ndiyo story yo mtu wa Diamond. Oh. Atakagi hiyo story hata kwa media. Mm. Aliambia rais jaribu kumuuliza any questions. Pali drop the ball instead of good drop na ball pal. Pali just states. Ange swing nazo yuki. Ange swing nazo yuki. Ile nono kama ile. Dei mtu wanafatu kwa mwa hiko nene. Ile time bado ija nini. Because ukiwa in the mood you guy who waga unazama kavu kavu. Tukikufa tukufa. Unajua anga yu? You time ni ana make sure juka drop fulani kami anguka. Hafu anashika ball. Hafu ana see you states for child support. You guy. Doya child support ya states waga tamu. Ema demu waga wanakafunga. Ya mwenyane zanza kuishi sasa kiking huku jo. Because nakunga kuna u dem. Kuna dem fulani alisiwigi 50 cent. Kijua u dem ni mjinga. 50 alikuwa analipaga $40,000 a month. Eh? Kadem joka kasema hiko nene jo. Kakapele karaya kutini jo. Mwenye vile koti iliamua jo. $6,700. Dem joli shido jo ni gani. Raiku inatuwaka 40K. Afu nijo 50 vile ni raza. Inianza kutuwa 6,700 jo. Haiku inachelewa. He's keep us the name. Yeah. Yeah. So ude mina fikiria alikuwa nafaa kutrapi raya jo. The world boss. Sindio? Yeah. Kwa raya ni janja you guy. Hiyo raya ni janja. You guys say unyeti ajuagi ujanja you guy. Because Hamisa ni kakitu jo. Kuna time liliona ame post baka na ye. Togo nolitu vizuri jo. Liliona gawa mpost baka na Rick Ross. Akiyo huko kwa hiyo ni private jet hiyo na kwa ngaya black. Miandu kwa Rick Ross you guy. World boss. Yes, world boss. Ni rich forever. Yeah, ni rich forever you guy. Although hiyo raya unajua pia ilikuwa inaendaga kwa keja ya Didi. So nikiona hata imeachana Hamisa. Hawezi jua jo. Na vile Didi ya jua nakajo kuchagua ma plus size you guy. Yuke kuna picha ingine sichika tunafaa kuiweka jo on YouTube na kama itakubalika jo. Yuke jo kuna picha jo ya kijana mwenyewe jo. Anaitwa McMill jo. Raya imevaa nguo za red jo. Fofta kukaa nguo za red jo imekaka gun. Katikati ya miku. Watu nashindwa like. Kwani Didi anapenda michezo gani na gani? Yuke raya imekaka gun. Ni vile hii ni jo imezimika jo. Hii za jo. Yes, kwa nimi charge. Hey, rai meka gun. Karibu na kangoza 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 jo. Zii, ni nini, bado tuko, yuke unezeka,
unaweza kuwa umebend ka dem alafu umeka gun katikati, yani it makes sense yeah. Kwa hiyo utakuwa na shoot wase aje ndio kuna njaro zingine hii ile inaitwa make meal you guy. Hey, kuna vile nashinda guanana. I know the mix shall inherit the earth. Alikuwa alikuonyesha na target you guy. Yeah. Sindi wanaonyesha dead. Yeah, where to aim. Didi na vile Didi inaonekana amecheza cheza nao. Shoot your shot you guy. Didi amecheza cheza nao hapo majuu. Tunangoja afungue file jura ya ka Didi yezi enda jela hivyo bure. Yeah, itafungua file ingine hii guy. Hiyo rai jipendi. Kuna of course unajua kuna vitu mabu zimekuwa zikitoka kwa media. Yeah. Even previous interviews. Sijui ilikuwa kwa nani? This one of the Wayan brothers. Alikuwa interviewed kama amekaa kwa kiti. Na Mike Tyson. Oh, you story of Mike Tyson, wacha ni kustop jo. Niliona hiyo video. Zaka li ni correct. But wewe patiana version. Patiana version. Jumi naona. Naona ni kama Didi. Alikuwa miambuati. Puts hand. Nyuma ya nani Mike. Then Mike, you know, anaitoa akiwa confused. Niliona unafeel mkono hapa. Alitoa tu. Zaka li nipatiyo explanation, ne? I think nda muuliza time was on za jua, but ilikuwa ni kitu alikuwa anaonyeshana, so maana ninja alikuwa anatumia mkono hiyo ninja kui move. So your place vile msame ikata ndio inakaa kama Didi ndiye ametry. You get Tyson Jowie. Siko shangaa. Tyson ndiye alafu hizo enzi jua alikuwa anapiga raya knockout. Alikuwa anapiga raya knockout na alafu alikuwa anapiga na mbao kwa street. Sio maana leo jana. Even now, usio na Mike akispa right now. Si ndio? Right now. Size in Mike Tyson akwambie, yeah. I want you in my asshole. Aje hanagas. I want you in my asshole. Utakaribia hiyo? Utakaribia you guy? You guys. Utakaribia huko ndule. Siezi jo. The only thing utajiuliza ninaweza toka hapa mbio asinifikie. Cuz shida ni ukatai. Kalapura yeye kuje, you don't think I'm pretty, yeah? Hey, ige. Ile ni rai wezi cheka naja. Ile ni rai wezi. Taiso sidhani kama PDD anaweza cheza naye. Taiso ni more fight. I saw the video, but nikashanga, like, why? Ige wezi risky hivyo, jo. Awezi risky hivyo. Alafu ya, tukimalizia kuna hii story moja nimecheki. Kuna study imetokea ya the best performing CSs, eh? Number 2 ni Mithika, Linturi, juga. Yeah. Nimepoteza hiyo list juu ni niwe. But number 2 ndio singesahau ni Mithika Linturi, jo the best performing CS. Hiyo list ni bottom up. Number 5 ni CS Owalo. Icheki jo, I think niliona Nairobi Gossip ama Pulse Live. Okay. Icheka karakaraka. Alafu niambie jo, Mithika Linturi after his scandal ya Fertilizer. Iza iko kwa top 2. How bad is this government doing? Hii gava imechapa chini. Tukianzia na kina na kumincha nani huyo Mithika. Huyu mwingine wa security anaitwaje, niliona anaambia ama bandits amewapatia last warning, yani yeye waga zake ni za ovyo. Kindiki, Kindiki, I think Kindiki ni number 1 to you guy. Number 1 na vile mabandits wamevuruga hii Nairobi jo. Siliona kuna county na niliona kwa online juzi kuna ward, si county. Check Pulse Live, si constituency, ward. Kuna ward hakuna raia inaishi Baringo juu ya mabandits. Ward mzima familia zimehama zikaacha shake. Juzo raya apparently zina come na maguns. Ziko armed mbaya. Hata nianza number 5. Number 5 ni Eliud Owalo, CSICT. Number 4, Rebecca Miano. Rebecca Miano ni? CS for Trade and Industry. Trade and Industry. Number 3, Simon Chelugui. CS Cooperatives and MMEs. Number 2, mashamba. Yuni ye sasa araf mashamba. Number 1, Kiture Kindiki. So number 2 ni Miture. Ni Mithika. Mithika Linturi, yes, for agriculture. Okay. You guys. Okay. Even the moral decency, you guys. So is it as zinateta juu ya mabandits zikwende zishie kajitome juu kama na nini number 1? Hira ingine number 1. Naona ndraya za Ruto. Wajua mabandit hawako coast, hawako Nyanza, hawako western, hawako hata Mount Kenya.
wako Baringo you guy wakilisha ni ni raya anaweza bonga nazo kikale awambia nataka tukutane Keio vale tukutane Keio na wakalisha chini you guy abonge nao but ukiona huko kwao kamenuka hivyo wanamchomea picha because sisi tunajiuliza kama Ruto hezi maliza Rift Valley bandits hata wako no this time you guy atakuwa mawala lo wako Rift Valley yeah najua najua So vile umesema mapata na Keio Valley sinaona basi Uhuru ndiye alikuwa anafaa kumitizi raya taka tupatane Keio ndio mwache kuni kuni treat kama Keino patane juu ya area kwa like iko nene jo alafu another story ile nilikuwa nimesahau jo ku mention jo sijui kama mlicheki but kuna raya fulani inaitwa Chirchir ina work state house ina work state house hii raya jo ilikuwa na official statement ilikuwa released na Dennis Itumbi jo nisema jo Pius Chirchir ila inaitwa Pius jo has been fired from state house you got full jo please ka state house you get kwa fired ni serious eh yeah pale unajua ni national security jo so kifariwa unamwaga mtu zako ndio kiasi narushwa kwa fence nitoka hapa bio so ila ya apparently ilikuwa inawakiki state house so nacheki the name jo Pius Chirchir you got unajua mira ya kamio jo nikisema Makario Sonyango working at state house mtakuwa ah no you're lying ni Kisumu ilikuwa at apparently kuna mse alikuwa anakuja kuinvest Kenya unajua waje kile government try to create jobs because every government is trying to create jobs yes so umse kukuja kwa approachira ya dira yake kumwambia niache mimi naweza bonga na president naweza bonga na wase wote tunaweza change hata constitution juu yako juu the only thing I want 2% of your company I work at state house Kenya I think hata hii leta juu ira ilichukua ikaika state house seal like eko nene ikapatiana juu you guy ira imechujwa job so hii anaweza filaje first of all kueni mkale Unacha 100% guaranteed you voted for this government. Number 2 unajua hii government is corrupt. Exactly. Na kila mtu anakulia. Alafu wewe baki umechujwa. Unaza jam serious you guy because unashanga kwa nini? Kwa nini una fire a competent person? Yeah. Kama a whole agriculture CS you guy best performing. Seeds ni fake. Fertilizer ni fake you guy. Mimi nilisema tu naweza kupatia 2% of something that is not there. Yeah. Si anajaribu kuendesha tu agenda ya staff you can. I love the fact that unajua when you're in Kale. Kama ni Mkale na una work state house. Hiyo ni kama ni MP ya koko parliament. You have veto powers. Unajua sasa wewe kutolewa pale ilikuwa na expect hata pardon. Yeah, yeah. Hata uko on the wrong one nani? Uone doya na mengia kwa office you can. Unamsalimia high five. Hakuna kitu yani this is something and you expect you get totally. Yeah. So Mr. Rapcha, wewe una come from the same maybe subtribe na the Doyen na Toyen. Mimi hapo you guy na ita 2%. Toyen amekwambia jo uishie. Kwa sababu 2% kwanza hata kabla useme kitu yote ilikuwa 2% ya kampuni ina come. Kila asudu hiyo ndio kitu udu. So inakuwa gani? Ni aje yani tuna kama kuanzisha kampuni, nipatie 2%. 98 ni yako, si ndio? Si wewe unachukua hiyo ni unanipatia. Na nyingine na kama Rapcha ni aje unataka kuanzisha kampuni, nipatie 2%. So before nijue ira haiko na 100% cuz ni hapa vitu tofauti. So iko na do, ina make 2% na kado kidogo but ni do mingi. Ni project big. So you guys ukichujwa you guys ask me ni press conference too. Because ile corruption iko Kenya hakuna vile wanaweza ni sacrifice hivyo you came in at a press conference kwanza huko wacha huko sugoi kama vile mnachia mimi ni chirichiri nilikuwa na nimesaidia toy na hata kwa rais nimemtafutia kura lakini sasa wamenifanya kama sacrificial lamb mimi ndo nilipatikana lakini tuko wengi ukisema ile status kuangalia machina hakuna mtu atabaki hapo kasi tuko gani nafungua CV alafu nenda ESCC nenda ESCC you guy natafuta protection ukona sema toja hapa kwa anti-corruption ni you guy nakuwa state witness because ukiangalia ile corruption iko Kenya sasa ukichujwa nikaa kuonea. Ni kuonea. Ni kama wamemtumia tu ka example. Ndio tuone state house wanachuja watu but hata hapo state house penyewe corruption imeshika.
alafu Ian ira yanaweza hiyo time ndio naweza jua utakuwa pale ESCC alafu wakama kuulize what is your last meal alafu ambwe don't worry hii inaitwa pamba